ya pasti na sita inazidi kuweza kusonga mbele kama Kiroichiro, uwasa wa kiite imasu. Anasema taarifa za Blackberry anazifahamu vema zaidi. Kwa sasa inabidi uweze kuonyesha ujuzi wako. Hii ni nafasi ya pekee kuweza kumondosha mwanamke. Nataka nikuombe kitu kimoja, Sakawa-kun. Kamata kikosi chako cha Kondo haraka iwezekanavyo, nenda Shanghai. Nami nitashirikiana nawe vema zaidi, nitakupatia vijana. Blackberry huyu hapa. Queen Liana. Nadhani kila mmoja anafahamu lengo langu la mimi kuweza kuja hapa ni kitu gani. Dai amekufa. Na anaweza kuhusishwa ni bwana Shi pamoja na Nguo. Kwa ni simple. Kazi ni moja. Kusafisha jeshi ni lazima tuweze kudili na wasaliti. Nyinyi wote ni wajuzi. Na kila mmoja anafahamu. Sihitaji kuzungumza masuala ya kipuzi. Lengo langu ni kila mmoja aweze kupiga hatua yake. Na natumai kabisa operation hii itaweza kukamilika nikiwa na nyinyi watu. Mista hii, wewe utachukua timu ya kwanza. Utaweza kuweka ulinzi wa kutosha maeneo ya Shanghai. Kwa kisha watu hawa hawatoroki. Lakini mheshimiwa, kama kiweza kukimbia na gari, hatuna ruksa ya kuweza kuwasachi. Kwa sababu ni kwenye public, Wajapani wanawezekana kuweza kutusanukia na wao ndio wenye mamlaka ya kuweza kusachi kila gari. Usifie chote kuhusiana na Wajapani. Kuna kikosi kingine kiko Shanghai kitatusaidia. Nitawasiliana nao. Na intersection zote zikopo Shanghai. Picha za hizi hapa. Ni picha nne. Hawa tunabidi mweze kuwakumbuka vema zaidi. Popote mtapoweza kuona hawa wawili wakiwa kwenye eneo, mwakamate au kuondoa. Na sihitaji mkaweza kuwasumbua wa Japani. Mfanye kazi hii kimya kimya. Password zote pia ni lazima ziweze kubadilishwa. Jungjia anasikiliza tu. Mpango unaweza kupangwa wenzake wanawindwa. Blackberry amekuja. Hatari. Ni maana kwanza nafika hapa. Kwa hiyo lengo langu ni hii kazi iweze kukamilika. Na sihitaji iweze kufeli. Okay, Mr. Yi. Wewe unaweza kuanza kazi yako. Alafu nyinyi wengine mtaanza kazi yenu kesho. Wakiwa wameweza kupewa majukumu, kona zote ziweze kuzuiwa. Station Master Ma. Ndiyo? Wewe utaweza kuhusika kwenye operation kwa sababu hawa ni marafiki zako wa karibu. Kwa sababu hata kama ukaweza kutana utapata wakati mgumu. Kwa hiyo unaogopa kwamba mimi nitaweza kuwapatia information? Anambia hapana. Hata deputy angekuepo hapa angeweza kutumiwa. Ila usio na wasiwasi, sina maana hiyo. Natumai tutashirikiana vema zaidi. Kwa sababu sihitaji ukiingiza maisha kwenye hatari kwa kujaribu kuhitaji kusaidia wenzako. Kwa kama ametega vijana kila kona, Shanghai nzima izungukwe. Popote atakapoweza kupata taarifa za Shi ama Nguo wamjulishe. Binti, kuna maneno nakumbuka aliweza kumwambia Nguo kuhusiana na ile ahadi kwamba itaweza kubadilika. Yamako siku kucha sio kulala, anasoma kile kitabu alichoweza kupewa cha Komunisti Manifesto. Aelewe sasa. Binti akatoka kimya kimya ili kuweza kuelekea kule kwa kina Nguo, lakini kisiri zaidi kwa sababu alipoweza kuhifadhi wanatafutwa kila kona. Samani, kuelekea tempo ya Zingru ni shingapi? Akamwambia kopa 4 za sarafu. Binti akadandia kigari. Mchaka mchaka. Simamisha hapa. Lakini mamu, umesema unakwenda kwenye tempo ya Zingru. Nitaishia hapa tu. Kamata pesa yako. Okay, asante. Yama akashangaa. Kwa nini binti aweze kufikia hapa na hajafika tempo?
Aliwasa? Blackberry bado yuko ndani ya Shanghai. Kamwaga vijana kila kona, shina ya nguo watafutwe. Binti anazidi kusonga mbele. Usiku kucha naona chumba chako tu kina mwanga. Shi, kambia vipi? Ushiweza kupata ujuzi, alikuwa kisa kusoma kitabu. Hebu tuambie, umeweza kujua nini huko? Mlango na gongwa. Uwe nenda kangali. Saneri, katoka. Lala. Hai, ingia ndani faster. Wacha ni kusaidia kubeba hii. Yule jamaa, kumbe alikuwa akiweza kufuatilia, alimuona binti mali alipoweza kufikia. Sijajua ni nani. Vipi mambo yanakwendaje? Mambo yote yako poa, jamaa kichiki likuku limeletwa. Najua umefanya kazi ngumu sana. Sasa nimekuja hapa kwa ajili ya kuweza kuwapikia. Sisi hatujapata wakati mgumu. Angu ndo aliweza kupata wakati mgumu kwa sababu siku kucha alikuwa akiweza kusoma kitabu. Zianju anaendeleaje? Amelala. Lakini biashara yake ni kutupigia kelele tu. Nataka niamke, nataka niamke. Okay, basi ngoja nikamwangalie. Yaani Lingju. Ni kuleta noma tu. Anataka kutoka kitandani na hajapona vizuri. Tulia. Wajionaje na hali? Mimi niko poa. Lakini wananilazimisha tu niweze kukaa kitandani. Lakini ni kwa ajili ya uzuri wako. Kila mmoja ana hofu juu yako. Naambia ndio. Angoo kila siku ananiletea chakula. Saneri naye pia huwa anajaribu kupika na pia ananifulia. Yaani inaishi hapa kama vile mfalme. Ai, tulia utajiumiza. Leo nimekuja hapa kuweza kupikia chakula kizuri. Sawa? Ili mwili wako uweze kukaa sawa. Kwa hiyo usije ukasogea baki hapo hapo. Usisogee. Okay, mimi nakwenda kupika kwa sasa. Okay, sisi si wazuri kwenye kupika, lakini kuosha mboga mboga itakuwa fresh. Saneri, twende tukaoshe mboga. Kaondoka makusudi kuweza kuacha wapenzi wawili wazungumze. Ziango huyo hapa. Anguka. Brazango, kwa sasa. Chachu. Nimetoka kuweza kumuona Linjun. Usiona wasiwasi, anaendelea poa. Sio jira kubwa sana leweza kulipata. Zionjini. Sasa nimeelewa kuanzia sasa. Watu wanaonipenda na wale naweza kuwapenda, wote nitawafanya waweze kutabasamu na tuweza kutengana tena. Brazango. Kwa sasa nina furaha. Binti mpuzi. Nimekuwa mbaya. Ye kupatiaga furaha ya kweli. Ango, mimi sihitaji neema. Sihitaji luxury. Yani maisha starehe. Nahitaji kuwa na wewe tu. Ni furaha pekee kwenye maisha yangu. Yani kuwa upande wako inatosha. Sio kingine. Zianjini. Nimesoma hichi kitabu usiku wote. Nimesoma kila neno na nikapata ukweli. Juu ya yale yote nilikuwa na mashaka nayo, sasa ni tofauti kabisa. Na alikuwa ameweza kuandikwa hapa. Sasa akawa ameweza kuelewa. Sasa unaonaje kama tukaweza kujiunga ukawa kwenye timu yetu? Mimi, Mr. Shi. Lakini mimi ni mtu wa BIS. BIS. Kumbuka, nao pia wanapambana na Japani. Shizin kajiunga na sisi. Naye pia anapambana na Japani. Na BIS sasa hivi wanakuchukulia wewe ni adui. Kwa hiyo inabidi uweze kutulia kwa sasa nasi. Jamani, mboga mboga ziko tayari? Okay, ngoja nikapike. Iyo ni 66. Nini kinafuata zaidi katika sehemu 67? Light and Shadow Season 1 hapa.
ndo tunakwenda kufunga kibarua wiki hii. Season 2 nimekwambia next week. Kwa hiyo toa pressure.